nimeshawishika ulivyofika mwaka nikalima pamba. Nikapanda vizuri tu mbegu, nikaenda kununua, nikaja nikapanda vizuri. Nikaotesha vizuri tu mbegu yangu. Pamba ikaota vizuri, nikafanya maandalizi, nikachagulia vizuri, nikapalilia palizi vizuri. Lakini nikafuata dawa. Dawa yenyewe ikawa ni ya kwenda kukopa, nikakopa dawa ya pamba. Nikaleta, nikaisia. Lakini nikashtukia tu pamba inakuwa majani yakabadilika akawa meusi. Sasa nikadai labda dawa ni mbaya, sikujua, au dawa imeexpire sikujua. Sasa nimeendelea hivyo hivyo, pamba haikuweka kabisa matunda mpaka dakika hii unavyoniona ninahangaika. Hakuna nilichovuna. Yaani ingekuwa ni pamba ya kuiva sasa hivi, ningekuwa navuna tu ni pamba ya kutosha kabisa. Sasa hasara niliyokula, kwanza hela niliyotumia, nimetumia kama 50,000. Lakini hata 5,000 sidhani kama nitaweza kuipata kwenye hii pamba niliyolima.